Na kukamilisha ni kwamba bingwa wa michezo ya Jumuiya ya Madola katika mbio za mita 100 Ferdinand Omanyala anataka kuandikisha historia mpya mafanikio katika michezo ya Olimpiki mwaka huu mjini Paris, Ufaransa. Tunamtazama mwanamume wa pili mwenye kasi zaidi mwaka huu katika makala yetu ya Olimpiki. Stay connected to GoTV to watch our athletes go for gold in the Paris 2024 Olympics. Only on Supersport. GoTV. Love it. Mwanariadha wa Kenya Ferdinand Omanyala pia anajulikana kama mwanariadha mwenye kasi zaidi barani Afrika baada ya kurekodi muda bora zaidi wa mbio za mita 100 kwenye Kipkeino Classic mwaka 2021 ambapo alikimbia sekunde 9.77. Mwaka huu katika majaribio ya kuelekea Olimpiki ya mjini Paris, alitemka tena katika chini ya sekunde 10 baada ya kuongoza jedwali kwa sekunde 9.79. Mafanikio ya Omanyala yalikuja mnamo Machi 30, 2021 kule Lagos, Nigeria, kwenye mchuano wa Making of Champions ambapo alitumia sekunde 10.01 na kumaliza watatu katika nusu finali ya Olimpiki ya Tokyo 2020 akitumia muda wa sekunde 10.01. Licha kuondolewa katika nusu finali katika mashindano yake ya kwanza ya Olimpiki mjini Tokyo mwaka 2020, Omanyala aliibuka kidedea baada ya kushinda medali ya dhahabu katika michezo ya Jumuiya ya Madola 2020 mjini Birmingham. Omanyala mwenye miaka 28 ameondoa dhana iliyowekwa kuwa Kenya inatambulika pekee kwenye mbio za masafa marefu. Atakuwa ugani kusaka nishani ya kwanza kwa timu ya Kenya katika mbio za masafa mafupi za Olimpiki baadaye wiki hii.